Hey guys, I hope mko fit. Pia mimi niko fit guys, and nimeona nifanyie video na niko na hasira sana. I don't see vile yani najaribu tu ku move on, but Shana anajaribu kunitafuta, sijui anataka aje. Mimi I'm so worried about it guys, eh? Yani juzi tu nimemove on, nimetafuta demu mwingine na bado Shana ananifuatilia maisha yangu, nashindwa nifanye aje. Just imagine guys, all the way from a place anakuja hadi kwa demu wangu, sijui nani amemlete. Guys, mimi naomba tu msaidie cuz I'm wewe. Ngoja kiasi. Eti yule demu alikuwa amekuja hapa kufanya nini? Hebu ngoja kidogo. Nilikuwa na shoot video, ngoja kidogo. Hebu nikuulize. Mimi sijamuita, si unaelewa? Sasa naambia hujamuita, anaweza nani amemwambia kuja hapa kwangu? Si ni kama hata hiyo ilikuwa deal yenu mko wawili. Sasa sure. Ngoja kushinda ukija explain, niambie alikuwa anataka nini hapa ama bado unaendelea naye? Okay, ngoja kiasi nikuulize. Mi naweza muita kwa nyumba yako. Naweza muita kwa nyumba yako. Bro, huyo dem ameletwa na nani hapa? Nani anajua kwangu na ni wewe nilikuonyesha kwangu? Si tumejua na tu juzi juzi. Alafu nikakuleta kwangu na nakuhost. Alafu uko na gadza kuleta dem eti ex wako, sijui what, sijui shani, sijui wao kisha nani, sijui what kwa nyumba yangu. My friend. Okay, let me ask you. Si mimi nilikwambia nisha move on, si ndio? Una move on si na anakuja hapa na anakudai. Nakuuliza si hadi nikwambia nilikuanga na ex na bado ananisumbua. So mimi nikama move on na wewe, si ndio? Sasa hiyo inanisaidia na nini? Ya muhimu hapa ni alikuwa amekuja hapa kufanya na hapa ni kwangu. Amekwambia aje ile time umeongea? Si alikuwa amesema anakutaka. Sasa kama okay ananitaka, si ndio? Ni mara ngapi nimemwambia simtaki? Na yeye anaendelea kujiforce kwangu. Sasa hiyo nakuuliza, the main thing hapa ni alikuwa amekuja hapa kufanya nini? In short nashindwa, alikuwa anataka asema anidai. Unajua aje? Mimi sikuwa nimekosa eti mtu akudeta ama watu. Niko na watu wengi hivi huko nje wananitaka, hata wa baba, hata wa sijui nini, hata nyumba yenye nakaa, unajua nani analipa? Na umekuja kukalisha matako yako hapa, unasikia tu uko sawa. Unajua nani analipa? Hebu nikuulize. So, ukisikia unataka huyo demu naweza pita umfuate, utoke kwangu. Mimi hapa sikubebelezi eti watu, kwani wewe ni nani? Unajua niko na hasira juu. Shan anajaribu kuniharibia maisha yangu, unaelewa? Shan wako ndo huyo. Mimi kama imekushinda kukaa na mimi, unaweza toka. Yaani tumejua na tu juzi umeanza kuleta drama na tukikaa 1 month ama 1 week. Okay, let me ask you. Hadi siyo hadi umesikia nikimwambia mbele yako simtaki. Si unajifanya hivyo. Sasa mtu mwenye hadi nikakwambia mtu wa nje. Hata huku niliamia juzi juu yako. Na mtu mwenye anajua hapo kwangu ni wewe. Sasa huyo hicho kidemo kimetolewa huko na nani kakuja hapo kwangu? Wacha kujifanya wewe. Okay, hebu nikuulize. Ningekuidha hake. Sinikuwa nimeblock. Sindio? Unaweza mblock ukikuja huko alafu ukitoka huko mnaenda mnaniblock. Yaani ama nisimtoe simu yako sai? Simu ni hizi, mbona sana nifiche? Najua na chatinejo kidemu, na kama bado natipena utoke wenda upiwe mfate, mii nazana huko nje kuna watu. Okay, nikuulize, naweza kwa idha yake na nimeblock. Sindio, unaweza kwa idha yake tu. So, ni on short, unataka aje we? Nataka aje. Kama umeshuna na kukana mimi, toko ufate UX wako. Mimi kwangu watu, uwezi nyesha ati madharawe tikidebo. Tena kwa nyumba yangu anakuja kujingiza hivi. Kwani ni kwa nani? Guys. Wote kushinda guys. Guys, wewe na wewe zima hizo makamera zako unashinda ukishuta hapo. Guys. Huyu na director wa wapi huyu? Guys, I'm going through a lot guys. Unajua aje? Wewe na makamera zako na shani wako mtatoka. Jukwangu. Najua, okay, nilikuwa nataka kufanya aje. Nilikuwa nataka kufanya hii video at least. Mr. Advisor. Okay, ni address my fans. Mimi nimekuwa kiapa inaona. Sasa wao mafansi wako na shan na wewe na mapenzi na pana wapi? Unajua, acha nikwambie eh. Njoje na kuangana my fans. Mwenyewe unipatia mind versus times niko na hard times. Unaelewa? So, niko nataka guys kindly go to the comment section guys, mnipatie mawaidha hapo juu. Najaribu ku move on lakini bado shan anifuata. Like right now I'm in a new relationship lakini guys mnaona. Hii relationship sioni ikiwa. Shan anajaribu kunipigana mzee. Hii relationship sioni ikiwa. He? Ama unataka tupige hicho kidem, tukiambia ikuja hapa kinaambia kitataka aje. Juu mimi hii relationship kama itamaliza 1 month. He? So the issue is ni vile amekuja kwako, si ndio? Eh. Sasa ningejua je kama anakuja kwako. Na nani nataka kuja nani amemleta? Na amejua je hapa kwangu? Amekuambia, simemuuliza anakuambia. Jana silikuja hapa. Yeah. Leo umekuja. Yeah. Which means kama umekuja kwa mashakicho kidemu kingine nimepata kinakaa hapa. Ukamkuja ukamwacha. Sasa nini? Si labda ameletwa na best yake maybe. Wewe unajua aje? Maisha yakikushinda, huyo dem plus wewe na wachoma na maji moto. Mimi ni yule mbaya. Na wachoma na maji, hata ni mdungadungia hapa. Mimi siongopangi kwenda jela. Hiyo ujinga wenu mnaletea hapa wewe. Hebu pitisha ama. Tena nenda nikapike. Unakuanga na ujinga sana. Mfuate.